Kuelekea mwaka mpya wa fedha, mamlaka bandari nchini imetoa taarifa kwa wateja wao na wadau wa bandari kwa ujumla juu ya ujio wa tozo mpya ya maendeleo ya miundombinu ya bandari, yani PID, inayotarajiwa kuanza rasmi mwezi Julai mwaka huu kwa lengo la kuboresha utendaji kazi wa bandari hiyo. Hayo yamesemwa na baadhi ya viongozi katika kikao cha pamoja kilichojumuisha mamlaka bandari na wadau kutoka sekta mbalimbali mkoani Mtwara, ambapo meneja wa bandari ya Mtwara Ferdinand Nyati ameeleza namna tozo hiyo itakavyosaidia katika kuboresha miundombinu. Kwa hiyo kimsingi PID inakwenda kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye miundombinu yetu ya kuhudumia mizigo kwenye bandari zetu, lakini na kwenda kupunguza zaidi gharama za kuhudumia mzigo kwenye bandari zetu, na zile tunaita matokeo yake yatakuwa makubwa kuliko kile ambacho kinatozwa, kwa sababu unapokuwa umepunguza hizi gharama nyingine ndogo ndogo zinazosababishwa na bandari kukosa ufanisi, inamaanisha inakwenda moja kwa moja kwenye faida kwako wewe mtumiaji wa bandari. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau wetu, wasafirishaji, mawakala wa forodha na mawakala wa meli, waendelee kusapoti shughuli za bandari, lakini waipokee tozo hii mpya ambayo kimsingi imelenga kuwasaidia wao wenyewe, lakini pia kuisaidia nchi kuwa na ufanisi zaidi katika kuhudumia shehena zinazopitia kwenye bandari zetu za Tanzania. Kwa hiyo ni rai kwa watumiaji wote wa bandari, itakapofika tarehe 1 Julai wawe tayari kwa tozo hii, lakini waendelee kuipromote, lakini vile vile waendelee kuhakikisha kwamba jamii nzima inafahamu umuhimu na uzuri wa tozo hii katika ustawi wa bandari zetu, lakini pia katika kupunguza gharama za kuhudumia shehena katika bandari zetu za Tanzania. Aidha, mwenyekiti wa chama cha mawakala wa forodha TASAC, Efrahimu Rodrick Mwankusie, ameeleza kuwa ujio wa tozo hiyo utarahisisha utekelezaji wa majukumu yao, huku akieleza manufaa yatakayopatikana kutokana na maboresho hayo. Itatusaidia sisi wenyewe mizigo kutoka nje kuja ndani ya bandari ya Dar es Salaam, itakuwa inakuja kwa gharama ya chini. Maana yake nini? Bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara, bandari ya Tanga, bandari za Tanzania zitaongeza ufanisi na zitaongeza uwingi wa mizigo. Baada ya kuongezeka uwingi wa mizigo, kazi zitaongezeka, na kazi zikiongezeka, kitakachokuja kutokea ni nini? Kwenye mnyororo wa thamani, wale wote wanaofanya logistics, transport atapata pesa, clearing forwarding agent atapata pesa, shipping line atakuwa na kazi nyingi, atakuwa na meli nyingi, naye atapata pesa. Sisi sote tutaifaidi vizuri bandari. Naomba tumshukuru Mbosa DG wetu kwa maono mazuri, na naamini katika kitu ambacho anatengeneza historia ndani ya nchi yetu ni pamoja na kuanzisha hii tozo rafiki kwa ajili ya uwekezaji wetu wa bandari. Naomba kama waandishi wa habari wote hili jambo tulichukue na kulipeleka kwa watu wengine katika mazingira ya kuwapa elimu, ili walipokee kwa ajili ya kuungana na serikali yetu, kwa ajili ya kuungana na bandari yetu, kwa ajili ya maendeleo ya bandari yetu na uchumi wetu. Nao baadhi ya mawakala waliohudhuria katika kikao hicho, akiwepo afisa usafirishaji wa majini Brian Duncan, Omari ambaye ni wakala wa meli, Venance Mrema mwakilishi wa kampuni ya Maxima Mtwara, na Cuthbert Mbunda kutoka taasisi ya TNCC, wameeleza namna atakavyonufaika na ujio wa kodi hizo. Tozo kwa sababu itaenda kupunguza gharama, itaenda kupunguza muda ambao unatumika katika kuondosha mizigo bandarini. Kama tunavyojua, ushindani wa kiuchumi unahitaji uwe very vigilant, uwe na mikakati ambayo unaweza kuongeza mifumo ya tehama. Kama tunavyojua, mawakala au watumiaji wa bandari wamekuwa wakisema kwamba mifumo yetu kidogo ina changamoto za hapa na pale, lakini tunajua changamoto pia zinahitaji rasilimali fedha. Kwa hiyo rasilimali fedha ni pamoja na hii PID ambayo imekuwa introduced. Sisi wakala wa meli, tozo ya PID itapunguza tani around za meli katika bandari ya Mtwara, na congestion pia itapungua, meli itakuja na zitahudumiwa kwa haraka, na pia itachochea zaidi kuleta mizigo kwa wingi katika bandari yetu ya Mtwara, na pia itawarahisishia wafanyabiashara na wateja kuhusu gharama, kwa sababu miundombinu itaboreshwa zaidi kupitia hii tozo ya PID.
Sisi kama wadau tunatamani kuona bandari zetu zikikua, na muktadha wa tozo hii ni kusaidia upanuzi wa bandari hizo au kutatua jambo hilo au changamoto hiyo. Takwimu zinaonyesha kwamba uwezo wa bandari kulinganisha na mahitaji tofauti yake ni kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunatamani kuona haya yakifanyika, lakini ushauri wetu ni kwamba tozo hii itakapokusanywa basi kweli ielekezwe kufanya haya ambayo yanakusudiwa kufanyika. Kama ikifanyika hivyo kweli tutaona mabadiliko na matokeo makubwa sana. Kwa hiyo sisi hatupingi, tunakubaliana nayo, lakini ombi letu ni kuona kwamba kweli haya ambayo yanazungumzwa au kupangwa kufanywa na tozo hii yakifanyika. Tunashirikiana na bandari kwa kukubali kwa asilimia zote hii tozo, kwani inaweza kuongeza ufanisi wa bandari zetu, inaenda kuongeza mapato kwa bandari yetu, pia inaenda kuongeza mapato kwa raia mmoja mmoja. Kwa mfano, leo hii mzigo unachelewa kutoka bandarini kwa sababu miundombinu yake ni michache au ni dhaifu. Kwa kuongeza hii tozo tunaenda kusisimua ufanisi kwa kuongeza mitambo mipya au kwa kufufua ile ambayo haifanyi kwa kiwango kinachotakiwa. Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, na hapa ni ukumbi wa Bandari Klabu, mimi ni Christian Ngao wa Upendo TV.